Naitwa Loveness Mamuya, ni Mtanzania ambaye naishi Marekani na ni Mtanzania ambaye niko kwenye healthcare industry. Nimeomba kuongea na kumpongeza Mama Samia, Rais wetu, mama yetu ambaye ameonyesha kujali kwa wananchi wake na kuweza kututafutia chanjo. Ndugu wa Tanzania, kama Mtanzania ambaye naishi Marekani, kama Mtanzania ambaye nimepimwa hiyo chanjo, kama Mtanzania ambaye nimeshuhudia watu wengi wamechomwa chanjo, naelewa chanjo ni hiari. Ndugu Mtanzania, amka kapige chanjo. Korona ipo, korona inaua, imetulia wapendwa wetu, imetulia ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, majirani zetu, na inaendelea kutushambulia. Ndugu Mtanzania, kinachohitajika ni kuchoma kinga. Bado hatujapata dawa. Mimi kama Mtanzania na Watanzania wengi ambao tunaishi ughaibuni, ambapo ni diaspora, wengi tumechanjwa na hatujapata side effect yoyote. Na wengi tumechanjwa hiyo hiyo chanjo ambayo ni Johnson and Johnson. Na mpaka sasa hivi Marekani bado wanachanja hiyo Johnson and Johnson. Kwa hiyo ni chanjo bora kwa Marekani. Imagine tumeweza kupata kwa Watanzania. Ndugu Mtanzania, epuka maneno ya mtandao. Tusichukulie hili jambo kama siasa. Haya ni maisha ya wanadamu. Naelewa sisi wenyewe mwanzo tulikuwa tujapata uelewa wa chanjo. Wengi wetu pia waligoma, lakini nao kila mtu amekubali chanjo, watu wamechanjwa, maski zimeanza kutokuvaliwa, vifo vimepungua. Wanaosafa sasa hivi na corona ni wale ambao hawajachanjwa. Kumbuka, kinga ya corona kwa sasa hivi iliyopo ni chanjo pekee. Kuna watu wamechanjwa lakini wakapata corona, hawaumwi. Inakusaidia wewe Mtanzania ukichoma chanjo, hata ukikutana na mtu mwenye vidudu vya corona ukapata, basi haiwezi kukupeleka pabaya. Ndio maana ya kinga. Kwa hiyo ndugu zangu, mjitokeze.